Kuna samaki hii ni handshake. Zimetoka Victoria kuna samaki. Hakuna Naivasha hakuna samaki. Costa zimekuja Lake Nakuja. Ni handshake. Zimetoka huko zimekuja na kuku. Zimekuja na kuku samaki. Hii samaki tulianza kuvua kwa watu watatu. Sasa hizi last year. Hii samaki Kisumu inakuliwa, Busia wanakula, Mombasa wanakula, Meru. Nairobi, mpaka Meru. Si ati ni hapa imeanzia. Imeanza kutoka hiyo mwezi last year. Sasa hizi ati ndio itakuwa mbaya. Watu waache mambo na hii samaki. Samaki ziko sawa. Corona venye ilikuja, Mungu naye akatuletea samaki. Hii samaki kwa saa hii inalisha watu wengi sana. Wakati corona ilikuja kazi zilifungwa. Watu wengi wakuwa na kazi. Hii maji imehamisha mpaka wakaaji wa hapa. Sasa serikali ikisema ati sijui kuna sumu sisi tujasikia. Ile tunaomba serikali kama kuna mwenye ameathirika, ukiangalia hii samaki unaiona vizuri. Hii samaki ni fresh. Unaiona? Hii samaki ilitoka kwa maji saa 10 ya usiku. Na mpaka sasa unaiona ijakauka, ijafanya chochote, ni fresh. Si ni kweli? Na tujasikia ni mtu mimi mwenyewe nakula hii samaki mpaka watoto wangu. Kuanzia last year inaelekea mwaka. Hatujaathirika, hatujasikia mtu yote amekufa na samaki. Zinasafiri zinaenda mpaka Mombasa, Kampala, Nairobi. Yaani imefika kila mahali, lakini hatujasikia imeua watu. Tunaambia serikali kama kuna mtu ako na nia wa kukuja kuvua huku sisi tuhamishwe. Maji ndio ilikuta watu. Watu wakukuta maji. Na mtu hawezi acha shamba yake ati anaenda kwingine. Hii si shamba ya serikali. Hizi si unaona kuna manyumba katikati. Hizi ni nyumba za watu. Ni nyumba zetu. Utapigaje mtu marufuku kwa shamba yake? Niseme basi hapo ni kwangu, si ndio? Maji imenikuta kwangu. Sina makao. Nitakapo ndani ya maji nikule samaki. Serikali itanitoa nipeleke wapi? Kama itaninunulia shamba kwingine ni sawa. Nitatoka hapo kwa maji. Lakini juu maji imekuja imenikuta, mimi sijakuta maji, haiwezi sema itanipiga marufuku. Juu maji imenikuta kwa shamba ya kwa shamba yangu, na serikali yenyewe inasema hivyo bado haijalipa watu. Hii samaki inanilisha, inasomesha mtoto wangu, inanilipia nyumba. Kwangu inachoma samaki kila siku asubuhi na jioni na lunch. Kila wakati nina lala siku 4 ijayo niandikia watoto wangu wanakula. Watoto wangu wanakula samaki kila wakati. Hawajai kutokea hata alaji hata nini vidonda kwa mwili. Tunakulanga samaki kila siku. Wasituharibie kazi, sisi tukoze kazi, saizi at least tunajisimamia, tunajilipia manyumba zetu kupitia kwa hii samaki. Mimi ningeomba serikali isiingilie hii maji yenye imekuja hapa, kwa maana tangu last year mwezi wa 4 imesaidia wakaaji wa hapa. Serikali hatujawaona hapa wakisaidia waadhiriwa. Tangu hii maji ikuje, gavana wetu Lee Kinyanjui tulimuona siku moja na hatujaona usaidizi yake. Hapa watu walikuwa wameshikwa na pressure sababu ya hii maji. Lakini tangu anza kufua hii samaki wamesaidika. Last year tumezika wamama huku juu ya stress na pressure. Maji imekukuta, una chakula, una mali pa kuenda, na kama serikali hata kwa mazingira wadai kuja kutusaidia kupitia neti, kupitia chakula, kupitia hata afya yetu. Na hii samaki hata imekuwa mshangao kwangu ati samaki ina sumu. Samaki ina shida. Mimi kama mimi shida yenye niko nayo najikuna. Na naambia Jelimo kwenye amekaa, nina shida ya proteins. Sina shida ya sumu ati imenishika ati ninajikuna juu ya samaki. Samaki ndio chakula yetu ya kila siku. Ndio hatuna chochote ya kukula. Hata hiyo samaki tunaiboil kwa maji tukikula hivyo.